Haya, ningependa tuanze na tumpigie huyu ambaye anaitwa bwana Mad Max. Hilo jina lake limenikanganya jamani. Sijui kama ni jina lake la kweli ama labda ni ya kujibandika. Labda jina ambaye amejipatia patia pale. Kwa hivyo naomba bwana Mad Max uweze kushika simu yetu tueleze nini ilitokea. Alafu tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho. Kwa sababu anasema kwamba amekosana na Masi. Hatujui Masi ni mpenzi wake, dadake, ndugu yake. Oh no, si ndugu lakini mke. Hivyo wacha tusikie. Tuone vile tunaangalia hiyo kesi. Hello. Hello, habari gani ndugu yangu? Vizuri sana. Naomba ongea kwa sauti ili tukupate vizuri. Yeah. Hili jina Mad Max ni jina lako la kikweli ama ya la kujibandika? Ya kweli. Mad ya kwanza inaanza na Johnson Mad Max. Oh, kwa hivyo unaitwa Johnson Mad Max. Yeah. Na jina la tatu? Victor. Ah, ngoja. No. Unaitwa Johnson Mad Max Peter. Kwani unatoka West Africa? Natoka kwa kidabu Simulei. Wewe ni Mkamba. Unaitwa Johnson Mad Max Peter. Iko kwa ID. Iko kwa ID. Imesimama hivyo. Okay. Aya, tuambie nini litokea kati yako na huyu Masi. Huyu Masi kwanza ni nani wako? Huyu Masi mimi ndio nimechanganyishiwa hiyo jina, anaitwa Judy. Oh, anaitwa Judy sio Masi. Kwa sababu hapa nimeandikiwa Masi. Anaitwa Judy. Judy, nini litokea? Mimi? Nilikuwa nafanya kazi mahali fulani. Nikakuja nikapatana na yeye. Alikuwa ameolewa. Alikuwa ameolewa na jamaa mwingine. Ile kuolewa. Mimi nilikuwa nafanya kazi mahali walikuwa wanaishi karibu. Sasa akakosana kwa wanawake, akaenda, akakumbebea kila kitu. Kutoka kwa mboma, mimi akakuja kwangu. Akakuja kwako kivipi? Kama nani? Yaani akaniambia mimi ndio nataka nilikuwa na uhusiano na yeye. Okay, kwa hivyo ulikuwa na uhusiano na huyu Judy akiwa kwa ndoa? Akiwa kwa ndoa, but mimi si mimi nilifanya atoke. Sasa kufika pale mimi amechukua kila kitu, mimi nimemsaidia. Ikafika mahali nikamwambia wewe enda home kujitambulisha kwanza ndio tukutumie fare kisha urudi. Sasa nilikuwa nataka kujua kusaidia kwangu ama nipike kando hata. Nasikia tu nimechanganyikiwa. Okay, Mad Max sikuelewi hata kidogo. Sikuelewi. Unasema huyu alikuwa mke wa mwenyewe, si ndio? Yeah. Alikuwa kwa ndoa. Yeah. Alafu wewe unasema eti huyu mke akaama kwa huyo jamaa, huyo mwanadada akaama kwa huyo jamaa na vitu akakuja kwako. Yeah. Akakuja kwa mimi na mama. Ngoja kidogo. Na unasema pia ulikuwa na uhusiano na yeye akiwa kwa ile ndoa. Yeah. Alafu sasa unasema eti ni kama amerudi kwa yule jamaa, ama unamaanisha nini? Kwa sababu unaniambia eti unataka kujua kama yuko upande wako ama upande ule jamaa. Alirudi tena. Alirudi kwa huyo jamaa. Alirudi kwa huyo jamaa na siku hizi ananipigia simu sasa ndio sitaki kuharibu boma yake. Nataka nijue msimamo wako ni gani juu aache kunipigia simu kama ameamua kuolewa. Okay, bwana Johnson, kwanza kabisa huyu ni bibi wenyewe. Unataka kujua msimamo wake ya nini ilhali tayari amerudi kwa boma yake? Yeye ndiye ananisumbua. Sasa ulikuwa unataka kumwambia nini? Nilikuwa nataka kujua kama hakusaidia kwangu ama kuwasaidia yule jamaa. Bwana Johnson Mad Max Peter. Au ni majina yako yote? Umetupatia hayo majina. Johnson Mad Max Peter. Yeah. Hii ni patanisho. Yeah. Patanisho huwa ni ya kuweza kurekebisha ili watu waweze kurudiana
ama watu waeze kuendelesha maisha yao kama walikuwa wamekosana pale. Wewe ananipigia simu akiniambia anakuja. Atakuja akiwa kwa Jamaa. Unajua kwanza unafaa kuwa umekamata wewe. Wewe umeharibu, unataka kujaribu, unaharibu ndoa ya mtu. Eh? Wewe ndio ulikuwa una uhusiano na mke wenyewe. Wewe ndio ulikuwa unafanya makosa. Johnson Mad Max Peter. Unanisikiza kwa makini? Nakusikiza. Anyway, wacha nijaribu kupigia huyu mwanadada. Unisikia nasemaje? Kwa hivyo shikilia hapo kidogo, usikate simu eh? Okay. Haya, usikate simu tafadhali na pia usiwashe radio. Unajua inanishangaza bwana Mle, wewe unakiri kwamba umekuwa na uhusiano na mke wenyewe. Yes. Eti wakakosana na ule bwanake, akakuja kwako kwa sababu ulikuwa na uhusiano na yeye. Alafu baadaye huyu mke akaamua kurudi kwa boma yake. Mm-hmm. Eti sasa unasema ti I'm confused. How are you confused na huyu ni mke wenyewe? She has gone back home. Wacha tu. Hey, basi karibu tena, ni saa 2 na dakika 43 pole, ambapo tunaendelea na Patanisho. Na tayari umesikia vile huyu ndugu ambaye anajiita Johnson Mad Max Peter anatueleza eti alikuwa kwa uhusiano na mke wenyewe. Yule mke akakosana bwanake, akatoka kenda kwake, na sasa hivi amerudi kwa yule Jamaa, na Jamaa anasema eti angependa kusikia msimamo wake ni gani pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anasema anaitwa Judy eh. Ili tusikie anasemaje na tuweze. Please enter your complete PIN number. Tuweza kusikia her side of the story. Kwa hivyo naomba Judy, mahali ulipo. Kwanza aliambia producer ti anaitwa Masi. Sasa anasema ni Judy. Ninasikia roho wa Mungu akiniambia niombe sana. Ninasikia roho wa Mungu akiniambia. Hello Judy. Yes. Habari gani? Nzuri sana. Aha, uko pande gani Judy? Iko kwa nyumba tu. Uko kwa nyumba? Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost, tunakupigia kutoka Radio Jambo. Aha. Kuna Jamaa ametutumia SMS hapa, anasema sijui mlikuwa mmekosana kidogo, angependa kusikia msimamo wako. Nani huyo? Huyu anaitwa sijui Johnson Mad Max Peter. Sijui kama umeshasikia huyo jina kama hilo. Huyo simfahamu. Umfahamu? Yuko hapa, unaweza sikia sauti yake. Wewe Johnson Mad Max Peter? Yes. Ongea na Judy ndio huyu. Hello. Ongea kwa sauti bwana Johnson tafadhali. Ongea kwa sauti. Hello. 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 Wewe Johnson suongea jamani, tafadhali ongea, tunataka kusikia sauti yako. Ongea, usitu ukisema tu hello to that. Na umesema unataka kuongea na Judy. Ndio Judy yuko hewani, ongea na yeye. Judy ni Johnson. Johnson, ongea na Judy tafadhali, yuko hewani. Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Okay, siji nani amekata simu. Ni Johnson ama Masi ama Judy, sorry. Judy. Please enter the number you wish to call and sasa, then press the pound key. Wewe bwana Johnson yes. Mad Max Peter. Nimekupatia nafasi uongee na Judy. Tayari ilikuwa hewani. Wewe bado unasema hello. Hello. Sasa hii hello. Hello inamaanisha nini jamani? Nimekupatia nafasi ongea. Unajua Patanisho huwa uko na a split second. Kwa sababu unajua yule ambaye anakusikiza anakupima kwanza. Ajue ni nani na nia yako ni gani. Sikuwa namsikia. Kwani unaogopa kuongea na yeye? Si ati naogopa, siogopi. Kumpata ndio sikuwa nampata. Okay. Wacha nijaribu tena kumpata Judy. Lakini vile Judy ame Please enter your complete PIN number.
mimi nashuku hapa, nashuku kuna kitu hapa inaendelea. Na nashuku uende kawa, huyu jamaa ni mpango wa kando wa huyu mwanadada. Na huyu mwanadada ni kama... the person you have called is not reachable. Mwana? Yeah. Ni kama... we will notify you when the mobile subscriber is... ni kama, Judy amemtema. Mm-hmm. Sasa huyu jamaa, ameamua kuchoma. Mm-hmm. That's what I suspect. Mm. Mm-hmm. Masikia vile Judy anamuliza. Yes. Sasa nini mbaya na wewe? Mbona unalipua mambo? Umesikia? Kuna vile alisema kitu kwa ufu. Alikuwa anajaribu kuwa wewe. Eh, chini ya maji wewe sasa nini wewe? Eh? Unaona vile watu jiletea shida jamani. Eh? Unajiletea shida kwa a national radio. Eh? Eh. Sasa nini mbaya na wewe? Sasa nini hizi? Huyu ametemwa, ameamua kuchoma. Wewe Johnson. Yes. Judy amezima simu yake. Apatikani, yeah. Apatikani tena. Okay, mimi kwenye ndachukua tu mgondo nda mupu wa mtu kwa kitu juwewa. Naona kwa serious amboma, lakini kwa kama nasikisa. Sasa unasema uta move on na mnagani na uni bibi wenyewe ndugu yangu bana. What's wrong with you? This is somebody's wife. Uta move on na mnagani? Kama ananipigia simu, ndakosa kuchukua. Jameni. Okay, anakupigia simu akikwambia nini? Ananiambia mala, kama nimeenda job, mimi atakuja kunisalimia kwa nyumba nisiende. Unaona? Kama sijaenda job, ananiuliza, ananijulia hali kila asubuhi asubuhi. Majioni, yani unashinda simu zake holiday ananipigia. Sasa, nitasema huyu ni mke ama ni bibi ya mke? Na mbona usimwambie kwamba mimi sitaki story zako, wewe ni mke wa wenyewe and stop calling me? Nikimwambia hivyo hataki kusikia jameni. Wewe una miaka ngapi John? Johnson? 28. Yeah. Na yeye? Na huyu Judy? 23. Yeah. Amekuwa kwa ndoa kwa muda mgani? Muda gani? Mwaka moja. Yeah. Okay. Ndugu yangu bwana Johnson Mad Max Peter. Yes. Ningependa useme maneno ya mwisho, ujaribu kuongea na Judy, labda amefungua redio. Alafu kisha wanajambo watakuwa nachangia hii patanisho tafadhali, eh? Kama amenisikiza na mwambie hivi. Judy, kama unanisikiza na kuambia hivi. Kama roho yako iko saidia kwangu. Uje saidia kwangu. Kama uko kusaidia kwangu, mimi achana na mimi. Juu unaniharibia time na mimi. Papako unaendelea na kuendelea poa. Hiyo unaambia bibi ya wenyewe hivyo. Johnson. Yeah. Juu kama ameamua, si kama mimi ananisumbua na mimi nataka waendelee. Sasa unaona, sasa ile usiamini ya kitambo. Kwa hivyo unataka achane na huyo jamaa akuje kwako. That's what you want. Sitaki, hata siwezi kubali. Siwezi kubali ni vile nime yeye kama roho yake hakikusaidia kwangu, amue saidi moja. Amue saidi moja. Na kama ameamua saidi ya kwangu, akwame kwangu. Kama ameamua saidi ya kwa mwanaume yule mwingine, amue kwa mwanaume yule mwingine. Yeah. Haya, bwana Mad, umesema unaitwa Johnson Mad Max Peter. Yes. Asante sana. Nafikiri kwamba Judy amesikia vile umesema. Yes. Na kutakia kila laheri kwa mambo yako, lakini kwa mengi zaidi napatia wanajambo nafasi wa kupatia ushauri, sawa? Dio kio maga digo dio kio maga airi ni watata arometiega matienda gakwa ndio siero tando.